Iko, it's a nine, bro. Thank you. Chatongale kama hii hapo ni ukweli. Swali, niulize swali gani? Raila is the president of Kenya. Wewe, hai, buwa changa jokes. I have a girlfriend. At least. Rada, kupiti bro. Mtoke vita, wina kwaja? Ami kupiti bro. Uze nina du. Usikia. Usikia niku nikuna jongele, chuse nini. Siki ni ya plani nilipatwa na umoru wangu. Inafanya nini? Inaangalia kama ume win ama ume lose. Yaani kitu yenye umesema, ukisema kitu kweli inabip. Yo, unajua hizo mabaza. Hizo mabaza baza kama za nini? Sio ni uongo kama nao. Hata upala, walai. Ni kweli siki nimeuliza. Nimeuliza sungo, unisikize ni nini? Niangalia nini yangu. Angalia kwa chunzo nimeuliza. Nimeuliza hizo zote 10. Sungoje, sukuje ni nini? Sote unataka confirm basi, acha tu confirm basi kani ukweli kama ni ukweli basi. Umetoka wapi saizi? Umetoka Tao, singa mimi nienda Tao. Wewe. Apps wewe unachana na kitu. Ya mwisho basi. Moja basi. Has Kerry ever smashed my girl? Sasa bro, tuka sasa demo yako na smash aje. Boss. Hey bro, lakini siku hivyo man. Time. Siku anakujua. Hey. Ah, wewe boss, wewe unaniambia kitu na nidanganya. Yes, stuff inapimana. Wewe unaniambia na nidanganya walai. Sasa basi hebu uulize cut court na chwana. Were they knowing each other? Eh. Boss. Sijajibu na hiyo kitu sunaona hadi inapiga kelele hadi sijajibu bado. Ai hapana. Hii kitu haizi kuwa mbaya walai. Ebu kuja tulize tena basi. Kwa hata hadi ni reset. Nianze kwanza mwanzo. Sawa basi. Has Kerry ever smashed my girl? Jibu basi. Si ujibu kwanza ndio tulika. Hey buda. Ebu acha ujinga pia wewe. Nini? Siko na kujua. Plus wewe ni bro. Boss. Tunakata misi bro. Boss, uzi niambia angalia history yote, angalia hii yote. Angalia bro bana. Nini bana? Bro. Sasa bro sana. Ah, wewe wachanga ufala. Nini sasa? Unajua hizi vitu sio ndakumpiga bro. Bro. Bro changa hizo. Sio unajua wewe ni. Manso ndakuniwa bro. Ndakuniwa man. Amesekua. Unda kunipiga man. Unda kuniwa bro. Hapana. Safana kama nacheka. Umeanza? Niambi ukianza. Kati yake. Sa bro unda kuniwa sa bro. Hey bro, msikuwe hivyo bana. Msikuwa inge hivyo. Zii, ujua hafani rekodi hivi. Yonekani ukifanya hivyo zii. Yes, my friend. Yeah. Mm-hmm. You got to me there. Mm-hmm.
kinesi. Mimi ndo nakuuliza hivyo ama ni una niulize swali. Sasa hizo mimi ndo nasema like najaribu kujitetea. Alafu sasa ndo unatoa hiyo kisa. Hawezi jaribu kwangu. Aje si kuuliza unajua yeye nimechukika na kusema vitu mingi. Yeye nimechukua. Sema vitu mingi. Kama sasa hizo